Wateja wa benki ya Chase wamebakia katika hali ya sitofahamu, wasijue hatma ya benki hiyo baada ya tetesi kuzuka kwamba benki hiyo ingefungwa kutokana na hasara kubwa iliyokuwa imepata mwaka huu wa fedha. Lakini hii leo benki hiyo imetoa taarifa na kupinga vikali madai hayo, wakisema kuwa ni hatua inayochochewa na maasidi na washindani wao wa kibiashara ili kuwaharibia jina na hivyo kuwanyang'anya wateja. Mwenyekiti wa benki kuu nchini Daktari Patrick Njoroge akiwaunga mkono. We will follow the people that are actually putting out malicious rumors. They can bring down many things, including not just this, but many other. I mean, how many of us are allowed to shout bomb? Mwenyekiti wa benki hiyo Zafrula Khan na mkurugenzi mkuu Duncan Kibui pia wamelazimika kujiuzulu kutokana na matokeo hayo. Kisichojulikana ni kama hakikisho la leo litapunguza foleni ya wateja wa benki hiyo ambao kwa kuhofia kupoteza fedha zao walikuwa nang'ang'ana kutoa fedha zao kwenye benki hiyo iliyoanzishwa nchini mwaka 1996. Victor Kenani, Citizen, Nipashe.